mimi nakuja nikinyenyekea mbele zenu. Mnieke kwa maombi. Uko mbele mwaka wa 2027. Mimi nataka nikuwe gavana yenu ili mnitume. Nikimbie nikipanga maneno yenu. Mungu ako na mpango yake. Na ndio umeona huyu mjumbe wenu ako na miaka 55 inaelekea 60. Mimi yangu yuko 37 inaelekea 40. That is how God works. Unachukua akili yake kama mtu mzee ya kuenda miaka zaidi, anaongeza akili yangu ya mtu kijana, na maana hiyo tutaendesha hii nchi yetu, kaunti yetu ya Bungoma hii, kwa usawa, kwa uzuri ya kuenda mbele. Na nimewaambia watu ya Bungoma, hii nafasi mkinipatia, vile nimetengeneza mashule huko kwangu, nitatengeneza hospitali dispensary hapa Bungoma ya tunaanzia chini. Utakuwa unakuwa mgonjwa ukipeleka kwa ile dispensary, alafu uambiwe umepona aenda nyumbani. Unaambia daktari, mimi sitaki kwenda nyumbani, wacha nilale siku mbili tatu hapa kidogo, muendelee kuniangalia angalia, because of the environment and dedication of the officers that will be diagnosing and trying to assist you to recover from the disease that you are suffering from. Na mimi niko tayari, tutapambana na wale wengine ambao wanatafuta hii kiti ambayo mimi natafuta hii. Mimi ndanyegea, sitabadilika. Mimi ni mtu very simple, kwa sababu saa hii na hii miaka yangu hii, mkinifukuza mimi nitakwenda kufanya kazi gani? Sina namna hiyo. Na rafiki yangu ambaye anafanya kwa NCPP akanambia mbolea ambayo ya long range ambaye inachukuliwa ya serikali ya 2500, unajua saa hii mvua inanyesha kila pahali. Akanasema mbolea ambayo iko haitoshi. Wewe kimbia kwa ile store, utangulia kunyakua 1022 ya mifuko, ikuje kwa watu yako ya kimili buro. Ukichelewa kila mara unakwenda kukimbia kuchukua. Mimi nikachukua yangu nikaweka kwa lori kutoka Mombasa direct, ikuja pale kimili. Nikafika pale, mtu mwenye nilikumbuka pia nikaibia ile siri, alikuwa mjumbe wenu huyu bwana Chikati, akakimbia pia Mombasa jana. Mbolea yenu pia mifuko 1025 ameweka pale kwa lori, itakuwa inafika hapa in the next 2 days. Ndio wakati area zingine watakuwa wanachelewa mbolea inakuwa kidogo, nyinyi na kimilili tayari mtakuwa mko na mbolea ambayo ya kutosha. Hiyo ndio akili ambayo tunatumia ya kusaidia watu yetu. Shida tu huyu mjumbe wenu karibu aniweke kwa shida. Kengile kuunda kumsango. Naam, kaachile na Mombasa hubu kule mbolea yenywe, manye mbolea na hichi la kumeli, hichi la elehu nyanja. Nuende kimia kakiewe kinopsa, ulimbolea bada kuluari, na asunamu nyanja bali Kenya kusoka masa amanyile, ahaso kahoma shakewe tau. Chikati ukeja wanda kukazi ngene yesu kiki nita, nuojire kubukule mbolea kama kwa kia husoka le kananako, husoka huwasike kanabuchusi, itaa.